Huyo mchumba Shabani Kaoneka yuko wapi? Bado dakika 3. Mimi ndio bendera ya kuzimu, Mandonga mtu kazi. Mabondia wengine wote viazi, mimi muogo na nini? Zizi! Mandonga, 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 Mandonga. Mandonga. Anko Shabani. Naam. Kwa mwadilifu. Kaoneka. Naam. Tangulize Mungu kwenye pambano lako. Kabisa kabisa. Naomba uwe na nidhamu kwenye ngumi. Sawa? Sawa sawa mwalimu. Naomba ukafanya kama nilivyokuagiza. Sawa mwalimu. Sawa. Sawa sawa. Ah, nakutakia dua njema. Wewe mwalimu wako hapo? Wewe una wasiwasi na mwalimu wangu? Teacher yupo. Teacher jitokeze. Mwalimu changamka kidogo tuanze pambano. Wengine wote viazi, mimi muogo na nini? Sisi. Mandonga, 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 Mandonga. Teacher. Yo. Mtoto mwenyewe huyo hapo kiazi huyo. Mimi muogo na nini? Sisi. Hivyo wewe. Unajua huyu mtoto mimi mpaka namfikiria mara mbili mbili. Wewe umeshawishiwa au umefikiria mwenyewe? Mwalimu, kwa makini kidogo na bondia yako, mwelekeze. Hiyo ameshawishiwa huyu. Subiri, sheria za ngumi hazipo hivi. Si kesi hizi sometimes napewa tu MOA, anzisha pambano basi. Unanichelewesha mimi KO hii niondoke mimi. Mwalimu, mchunge kijana wako. Okay. Sheria za ngumi hazipo hivyo. Sawa. Jamani ndugu wapenzi watazamaji, sheria zetu za ngumi kama zilivyo, lazima tule kiapo ili mradi tupate kupambana, ili mradi likitokea la kutokea tustafutiane lawama. Mtu mwenyewe unakuwa umekula kiapo. Kalima Ndonga nyosha mkono juu. Upi wa kulia au kushoto? Wa kulia. Mimi Mandonga. Mimi Mandonga. Nimekubali kupambana kwa ridhaa yangu, sikulazimishwa na mtu. Kupambana kila siku napambana, na leo napambana kwa ridhaa yangu. Sijalazimishwa na mtu. Nitapambana kwa jasho kuitumikia nchi yangu na kuitumikia bendera ya nchi yangu. Nitapambana kwa jasho na damu zitakazoonekana kuitumikia nchi yangu. Mimi Kalim Mandonga. Mimi Kalim Mandonga mtu kazi. Mimi Kalim Mandonga. Mimi Kalim Mandonga mtu kazi. Bondia. Bondia. Nitatumikia kanuni na sheria za mchezo wa boxing. Nitatumikia kanuni na sheria za mchezo wa boxing kumpasua huyu dogo. Nimemaliza. Asante. Habari yako Mandonga? Shabani, kinyonge. Unanisalimia salimia, si ndio? Leo wewe chako kifo tu. Sina huruma na wewe. Wewe kama mnyonge mnyonge tu, na utafuta kukuzika. Hii taarifa mbona wanayo wadogo zangu kina Mtengire kule? Wewe chako kifo tu. Sawa. Kata kango itakuhusu wewe. Sawa, inatosha, inatosha. Sogea huko kidogo. Unakula kiapo kwako Shabani. Sawa sawa. Nyosha mkono. Shabani kula kiapo. Kula kiapo mdogo wangu, utaje na maneno ya mwisho ya kuondoka. Basi basi. Tampa kadi nyekundu. Oho. Twende Shabani. Mimi Shabani Kaoneka. Mimi Shabani Kaoneka. Sijalazimishwa na mtu, sijafosiwa na mtu. Sijalazimishwa na mtu, sijafosiwa na mtu. Kupambana katika pambano hili. Kuja kupambana katika pambano hili. Nitazingatia kanuni na sheria za boxing. Nitazingatia kanuni na sheria za boxing. Ee Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu. Tujalie katika pambano letu lipate kuanza salama na lipate kuisha salama. Tujalie katika pambano letu lipate kuanza salama na kumalizika salama. Mimi Shabani Kaoneka. Mimi Shabani Kaoneka. Amen. Amen. Ah, tunatoa dakika. Tunatoa dakika moja kwa ajili ya kila mtu kuomba Mungu na timu yake. Hebu je tuombe Mungu mara moja. Ah wewe. Yaani kiumbe kidogo kama hicho anaweza kukimbilia kuomba maombi kwa Mungu? Nache na mpasua tu mwenyewe huyo, haina hata haja. Ah sawa. Makofi jamani, kidogo makofi. Wote hawa wako upande wangu mimi. Piga kelele kwa Mandonga. Mandonga, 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 Mandonga. Tosha, inatosha, inatosha. Piga kelele kwa Shabani Kaoneka. Hauna mashabiki ndugu? Mbona kwenye mashabiki tushapigwa tayari? Watoto wadogo wawili eti ndio wanamshangilia afu nje upambane na mimi. Sawa. Toza wewe mziki huu wewe.
Na mtafuna, na damu na kunywa. Mungu kakataza tusiue. Lakini kwa hiki kiumbe mdogo wangu Shabani, na kuua. Unaingia kinyume nyume geto kwa popo bao. Pambano letu ni raundi 12. Na kila raundi moja ni dakika 3. Kama mnavyojua mchezo wetu haturuhusu mateke. Tumeelewana jamani? Sawa sawa. Ukivunja sheria unapokonywa pointi anapewa mwenzio. Tunaanza pambano sasa. Mwambie huyo asiyeweza kila kitu. Wewe nani afika raundi ya 13 na wewe? Simama hapo tuanze pambano. Simama hapo. Makocha. Makocha, tunaanza pambano. Shabani Kaoneka, rest in peace na kuua. Ah, unazunguka. Unatatushindane kuzunguka, sio? Eh? Hivi wewe kocha unamwangalia mwangalie vizuri. Wewe unajua nampasua unazunguka, si ndio? Hivi nani ulisema? Unasema kwa nani ngoja. Ana tamasiara, sindi? Ana tamasiara. Hey, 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 hey. Ngoja, ngoja wewe nzaa. Ngoja, ngoja. Ngoja ana tamasiara atakupasuka, sindi? Atakupasuka, sindi? Nafahamu. Ngoja. Wao tangumpiga na noka tingochi, nafa inuka cheza cha pamba. Afu huyo mjinga wewe. Unjua mizoya ngoja. Unjua kazoya. Madogo shangiliani basi. Mandonga, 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 mandonga. Mandonga, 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 mandonga. Jangiriani madogo mandonga, nipeni nguvu. Mandonga, nipeni nguvu. Mandonga, nipeni nguvu. Mandonga, nipeni nguvu. Mandonga, wajificha mbele ya refa ni wapasue wote. Ngoja. Umeiona refa hiyo? Umeiona hiyo ilivokali? Sasa sikiliza kwa makini. Kwa makini mtoto mpumbavu, chezesha pambano ukiwa rali. Njoo upande wa huko. Njoo upande wa huku refa. Njoo upande wa huku. Mjinga mkuu. Ngoja. Ngoja. Refa, si nimetoka kusema sasa hivi. Kuwa makini. Sasa mtu anapiga faulu anataka anapiga kwenye moyo. Anapiga hapa anapiga kwenye moyo. Ngoja Mandonga, raundi ya kwanza ishaisha kwanza kakae chini. Kocha. Mwambie kijana wako akae. Dogo unabahatisha, si ndio? Unabahatisha. Ngoja. Usijione kama umeshinda wewe. Basi Mandonga. Mjomba Shabani, kumbe yenyewe nimeshajua. Yule yenyewe taarabu nyingi tu ana lolote. Hem kunyonya. Oh, na yule mtoto mdogo tu wewe. Wewe unafikiri na kuacha round hii? Mimi sikuachi na kupasua. Atuchangamke, changamke tunaendelea pambano round ya pili tayari. Ah, wewe refa, wewe vipi wewe? Tuepumzika sasa hivi hata damu hazijapoa unataka kutuambia eti tupigane tena? Nampa ushindi wa bure. Shin ngoja wewe naingia. Moja. Mtoto mdogo. Mbili. Tatu. Nne. Bai hapa hii ngoja. Tano hiyo. Hii hapa hii. Sita. Patulia eh. Tunaanza pambano. Sheria zetu ni zile zile. Upo sawa? I'm good. Upo sawa? Wewe sheria unazijua vizuri. Upo sawa? Sheria za ngumi. Upo sawa? Haya. Umemuelekeza kwanza. Ngoja. Ngoja kwanza refa mimi sina umemwambia kuhusu kwanza. Wewe ujue ngumi ukipiga wapi faulo wapi sio faulo. Unajua mwanzo bavuni faulo. Umesikia? Umesikia? Umesikia umemwambia? Bavuni faulo. Kakata point. Sawa. Haya. Na kingine kipi usichokijua mdogo wangu uulize. Uulize sasa. Ulikuwa mdogo wangu Shabani Kaoneka. Madogo nipeni nguvu shangiliani basi. Madogo kwa. Eh? Ngoja, ngoja. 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 Oya. Oya. Ah kumbe kwa serious. Unampiga? Madogo shangiliani. Shangiliani. Ah nanga. Ngoja, ngoja. Ngoja. Madonga. Ngoja. Wewe kuwa mungwana wewe mgo wewe. Twende. Anataka nini? Nyama dogo muulizeni. Ah nini? Ah nini? Ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza. Wa madogo ni peni nguvu ngoja. Mandonga, mandonga, mandonga. Ngoja sikiliza kwanza. Mandonga, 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 mandonga. Ngoja. Lesa mapumziko ngoja mapumziko. Bado dakika moja bado. Ngoja. Piga muda bado. Wewe mjinga unamwambia apige? Unamwambia apige refa. Ngoja hapo msikie refa. Niuye kwangu, niuye kwangu kama bado sekunde moja piga mwingine cha cha. Ngoja kama kama naanza niuye kwangu. Kaza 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 kaza. Sawa, sina kiu, sina kiu. Sina kiu, yule mtoto mdogo mpumbavu sana. Usimuogope. Shabani kaoneka. Umeiva lakini sio sana mdogo wangu. Bado. Huu mwezi wa ngapi unajua mwezi wa nane? Ungependa turudie lini pambana? Eh? Ili hata kama alijaisha. Kwa nani refa? Refa? Unajua huyo dogo kitu nilichogundua kwake ni mjinga sana. Nivue viatu size. Size navua viatu napigana. Nampa ushindi wa bure. Moja. Moja vipi sio kwambia navua viatu mimi hapa. Mbili. Tatu. Ngoja. Nne. Mdogo wangu kaeneka. Tano. Mdogo wangu Shabani. Ngoja nafaa. Tunapigana, tunapigana. Sita. Huyu mtoto mdogo wewe. Tunapigana mbona? Saba. Dakika moja basi nikaongea na kocha sawa? Nani refa sawa? Ngoja kwanza. Nani? Kocha nisikilize kwa makini sasa. Huu mchezo wa ngumi ndugu yangu ni sawa na kuingia kinyume nyume kwenye geto la popo baba. Sawa? Ndio. Sasa mimi nakwambia ukweli kutoka moyoni. Sawa. Mimi kama Mandonga nani? Mandonga. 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 Mandonga, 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 Mandonga. Sasa mimi naenda kupambana. Sawa. Ikitokea nimekufa. Sawa. Naomba nilindie watoto wangu, waambie shule wasome. Sawa. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa kujitolea. Sawa. Kocha mimi naenda kupambana. Haufi. Haufi. Kweli. Pambana. Eh, kweli. Pambana. Pambana, pambana. Kama nilikufundisha. Yule mtoto mdogo yule. Huu mtoto mdogo, wa mjinga, ulizamiria kabisa kucheza na mimi, au watu walikusukumiza? Eh? Watu walikusukumiza, nani wa nini? Anasemaje, refa, chezesha upande huu basi. Ngoja. Refa, sema, ngoja, ngoja, ngoja. Refa, ngoja, wa refa, ngoja. Ah. Wa mdogo wangu, ujue ngu mimi napiga mdogo wangu, ujue, ujue napiga mdogo wangu Shabani. Kaeneka. Refa unahesabu hiyo? Eh? Ya kwanza. Unahesabu? Ya kwanza, ya kwanza. Unahesabu? So mtu unakuja na mpasua hiyo angapi? Ya kwanza. Ya ngapi ya pili hiyo mpumbavu ni? Ngoja mpumbavu ananivizia. Ananivizia umemwona? Umemwona mwangalie kwa jicho. Hesabu refa ngoja kaa mbele yangu hapa. Kaa mbele yangu hapa. Refa ngoja kaa hapa. Kaeneka mdogo wangu Shabani kaeneka mjinga mkubwa wewe umeyakanyaga. Mchenzi mpumbavu unanivizia. Ngoja kwanza. Kamba iko wapi? Watoto vipi? Eh? Watoto vipi? Boa. Watoto wangu vipi? Boa. Mimi kama nani? Mandonga. Mandonga kama Mandonga, nipeni pensi. Mandonga. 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 Mandonga sema. Mandonga. Ngoja, Mandonga. Ngoja. Anachi, anachi. Mandonga. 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 Puma, Mandonga. Mando? Mandonga. Mandonga. Mandonga sema. Mandonga. Mandonga. Kaeneka. Kapiga wapi? Kapiga. Asanteni sana. Watoto ngoja, tuliani sasa ni uwe. Tuliani watoto, mmeona ngapi? Mmeona ngumi ngapi watoto? Mbili. Mmeona ngapi? Mbili. Asanteni sana, nitawapa hela. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja. Ah, wewe usinitanie. Mandonga. Watoto mmeona ngapi hiyo? Tatu. Tatu nimempiga wapi? Bado mbili sio tatu. Refa wewe, watoto wameona wewe hujaona? Mimi si ndo refa. Una akili wewe kweli? Si ndo refa. Eh? Una mbili. Watoto haya Shabani kaeneka. Nani ka na Shabani nani? Kaeneka. Kaeneka ngoja kwanza. Watoto mashabiki zangu, watoto wachache, watoto wadogo amfuate Mandonga. Maana ufalme wa ngumi ni wakwao. Ngoja. Ngoja. Mandonga anashabikiwa sana lakini sema tu wivu watu. Wivu wewe mpige nani? Anasemaje huyo? Mandonga. Ngoja. Ngoja. Rafa. Ngoja. Rafa filimbi mbona upige mpumbavu? Moja. Wewe mtu anacheza faulu. 2. 3. 4. 5.
sita, saba, nane, tisa, ku. Mando, nani ngoja? Unajua, izi mchezo wa ngumi, hauhitaji hasira. Mtu asiye kaa anapiga, unaona jicho nani kama kabatisha kali. Watoto, nani watoto? Unaona mchanga kwenye jicho watoto? Maona kanimwagia mchanga mwami. Nya watoto shangilia ni basi. Mandonga, mandonga. Kanimwagia mchanga bana ndugu yenu bosi wenu. Kanimwagia mchanga. Mandonga. Ngoja. Wewe bana ngoja. Ngumi wanapiga kwa technique. Mandonga. Ngoja. Mandonga. Ngoja. Mandonga. Ngoja. Mandonga. Asante. Asante watoto. Asante ngoja. Mliyemuona aliyeshinda nani madogo zangu kama hata kama wakinizurumu? Mandonga. Nani kashinda? Mandonga. Nani kashinda unasikia? Mandonga. Nani kashinda? Mandonga. Unasikia ngoja wewe, unasikia? Mshindi nani? Mandonga. Kwa hiyo niache tu. Niache au niendelee? Endelea. Nifanyaje hapo mbavu nyenye? Nifanyaje? Acha. Eh? Piga nyingine za chembe hapo za chembe. Niendelee. Ngoja. Ojua huyu mtoto mdogo. Ojua huyu mtoto mdogo. Eh? Kocha unasemaje? Tekniki gani tumii? A, B, C au D? Eh? Watoto mmemwona nani hapa? Mandonga. Watoto mnamwona nani hapa? Mandonga. Sasa nifanyaje? Ni uwe nisi uwe? Uwa. Kama na uwezo akimbie au akae tu? Akimbie. Naita mizimu ya nini? Atetemeko? Eh? Watoto mnaona nini? Kifo? Mnaona damu gani kwa upande wa mwenzangu? Refa. Naenda kuua sasa. Usimsukume mtu bwana. Na sukuma ngoja. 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 Uko wapi? Yuko wapi leo? Eh? Oyo. Yuko wapi? Mdogo wangu umebahatisha si ndio? Ha? Ndoke. Bendera ya kuzimu. Unaendelea au? Eh? Unaendelea? Kupigana? Eh. Au kufanya? Kupigana. Eh? Unaendelea? Tunampa ushindi. Ah. Ushindi angalieni bwana, ushindi mtu mnatuaje? Sema hata draw. Eh? Ngoja. Ngoja. Yuko wapi? Ngoja. Ngoja, ngoja. Ni mtoto mnacheka? Eh? Moja. Mbili. Tatu. Kocha ingia. Ingia bana. Shabani njoo. Mani nini? Mandonga. Shabani. Mimi natampiga. Mandonga. Vipi naendelea? Kapiga. Njoo tuendelee bwana. Kapiga. Baba anijaisha. Kapiga. Mbona kwa nyoo? Mbona kwa nyoo? Mandonga kafanya.